kwenye mkutano huu huku Moshi ajitokeze aje kuona kabla mili bado ina hali nzuri. La sivyo, picha za awali zilichukuliwa na tutakapoelekezwa kwamba inafaa kuzitoa, tutazitoa ili watu wenye ndugu zao waweze kuja kuwatambua. Na baadhi ya watoto hawajafahamika bado, hawana majina wala hakuna ndugu ambao wamejitokeza. Kwa hiyo tutakachofanya sasa, baada ya kuona hii mili, tumepanga kwamba tutakuwa na misa ya pamoja kesho mchana, muda utatangazwa pale pale katika uwanja wa majengo, na lile eneo limewekwa salama kama lilivyokuwa jana. Hakuna kitu kimesogezwa. Ukienda utakuta nguo itandiwa kina mama, viatu vingi sana, hilo turubai na hayo mafuta na nini bado viko pale. Nimetokea Mererani kuja kwenye kongamano. Nimefika jana asubuhi, tumekaa kwenye kongamano saa ile saa 12. Kuna kukanyaga mafuta pale nje ya geti saa 1 usiku. Tunatoka nje. Sasa kulikuwa kuna msongamano wa watu, hamna utaratibu. Hata wale maskari tena walikuwa wakijitahidi kutengeneza watu, hamna tena. Yaani kila mmoja anaenda anavyojua. Sasa watu walianguka chini, wanakanyagwa, unalaliwa, hamna punzi, upati punzi. Mpaka sasa mimi nimekanyagwa, sasa nikawa sasa namuomba Mungu anisaidie. Na nilikuwa nakataa roho ya mauti, nasema Mungu nisaidie, kama kweli nilikuja kukuomba wewe, naomba uso wako kutane na mimi. Mimi nakataa roho ya mauti. Baada ya hapo simu nikaa nimeweka mdomoni, sasa nimeshikilia na meno, maana mkono wangu huku na huku umelaliwa pote, ni kichwa tu kimebaki. Kuna saa nimekosa pumzi kabisa, lakini watu wa mbele wakawa wanavutafuta watu, nikapata unafuu sasa ya kupumua. Nasema Mungu nisaidie nitoke hapa. Lakini huku kwanza kiunoni kuja mguuni, umekufa ganzi dada. Unavuta mwingine anakupiga, mwingine anakuparuza macho mpaka nimeng'atwa kwenye paja. Basi ndo ajali kama hiyo ilitokea katika jana. Inaendelea tu vizuri, nashukuru. Inaendelea vizuri japo tu ni paja langu kwa upande wa kulia ndo bado kuna nasikia ganzi sana, na mkono wangu kidole changu cha gumba cha mkono wa kulia. Naendelea vizuri, namshukuru Mungu kwa kila jambo. Mida saa 2 za usiku tarehe 1 mwezi wa 2, mida saa 2 za usiku tulipokea majeruhi kadhaa. Kwa saa 2 na kuendelea tulipokea majeruhi takriban 13 ambao walipata shida kwenye huo mkusanyiko hapo majengo, ambao waliletwa na magari ya polisi, na wengine walikuja kwa juhudi zao binafsi. Tulipata majeruhi 13, 12 wamelazwa wodi mbalimbali kutokana na diagnosis mbalimbali, wengine ni michubuko, wengine ni cut wounds ambazo tulizishona, wengine pia ni shock kutokana na hiyo situation iliyotokea, na wengine hali ya kukosa hewa. Jana tulipokea mili takribani 20, marehemu 20. Katika hao 20, 14 ni wanawake, mmoja ni mwanaume, na 5 ni watoto. Katika hao watoto,
Mvulana ni mmoja na waliobaki ni wasichana. Tulihifadhi katika mochwari yetu ya Mawenzi. Bahati nzuri kuna ndugu wawili walikuja kutambua miili yao. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Sandra ambaye mzazi wake alikuja na kumtambua na pia kuomba kupeleka kwenye hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuhifadhi. Kulikuwa na marehemu mwingine ambaye anaishi Boma. Kuna askari ambaye ndugu yake pia alikuja kumtambua majira saa 6 za usiku, na pia tuliandikishana wakachukua mwili kwenda kuhifadhi katika hospitali ya wilaya ya Hai. Mpaka sasa hivi tuna miili 18 ambayo haijachukuliwa. Baadhi imekuja kutambuliwa, lakini mingine bado haijatambuliwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa Kilimanjaro kwa ujumla kuja kutambua. Mochwari yetu iko wazi kuanzia saa 1 za asubuhi kwa ajili ya wananchi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wetu kuja kutambua hiyo miili, kama ni ndugu zao, na taratibu mbalimbali za mazishi iweze kuendelea. Otherwise, katika referral, katika majeruhi 12, kuna mmoja ambaye alikuwa ni wa 13 tulimpeleka KCMC kutokana na hali yake kutokuwa nzuri na kuhitaji ICU. Kwa hiyo tulimpeleka, tulimpa rufaa. Wale 13 waliingia wodi mbalimbali, wodi namba 7, wodi namba 3 na wengine wodi ya watoto. Maendeleo, hali zao ni za kuridhisha. Kwa hiyo hicho tunaweza kusema, tulikuwa tangu saa 2 za usiku hapa mpaka tunamaliza tukio mida ya saa 8. Tunashukuru viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro. Tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwepo hapa na alikaa kwa muda mrefu kuangalia kinachoendelea. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.